Siku zingali zikihesabika kabla wa Tanzania kwenda kwenye sanduku kuchagua viongozi wao. Hii ni Oktoba 29, ndiyo siku ambayo takriban wa Tanzania zaidi ya milioni 37 walioandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura watakuwa na haki ya kwenda kuchagua viongozi hao wapya. Katikati ya hili tayari kuna hamasa na mwamko wa kutaka Watanzania wajitokeze kwa wingi siku ya kupiga kura. Hii imekuja mara baada ya miaka hivi karibuni kushuhudiwa idadi ya Watanzania ambao wanajitokeza kupiga kura kuendelea kushuka, tofauti na ilivyokuwa miaka ya mwanzoni ambako demokrasia ya vyama vingi iliingia hapa nchini. Kulikoni mpaka sasa tumefika hapo ambako watu hawafahamu haki yao ya msingi ya kwenda kuchagua, ama wamekutwa na jambo gani? Hicho ndicho ambacho tutakachokijadili hapa mezani, lakini lengo letu ni kuendelea kuhamasisha Watanzania wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura katika uchaguzi wa Oktoba 29. Naitwa Nurdin Selemani. Studio tumemwalika Said Miraj, yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa lakini pia ni mwanasiasa mstaafu. Karibu sana. Nashukuru sana. Kwema. Kwema sana. Kando yake tunaye Alhaji Abdul Karim Atiki ambaye naye ameshahudumu katika siasa za majukwaani na kugombea katika nafasi mbalimbali, lakini sasa ameamua kujiweka kando na kusalia kama mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana. Asante Nurdin Selemani. Kwema. Kwema. Mambo anasemaje? Namshukuru Allah. Tuanzie kwako Miraji. Watu wamekuwa wakijiuliza kulikoni kwa sasa hivi hamasa inashuka, nyakati ambazo elimu imezidi kuwa kubwa, watu wanatambua zaidi haki zao, na tumeona na kushuhudia sehemu mbalimbali watu wakizungumzia haki zao. Kwa nini watu wanakuwa mpaka wasukumwe ndio wakapige kura? Kuna sababu nyingi sana Nurdin. Lakini nianze na chache. Ya kwanza, watu wengi wamesahau kama kura, ile lugha inayoambiwa kura ni haki yako, wamesahau kama mtu kura ni ya kwake. Unapoambiwa kura ni ya kwako, wewe ndio unabeba dhamana, dhima na maamuzi ya kuitumia ile kura. Lakini watu wengi sasa hivi kura wanaifanya kama ni ya taasisi au ya kikundi fulani. Kwa hivyo kuna watu wanaichukulia mamlaka kura yako, wanao uwezo wa kukuambia itumie hivi ama usiitumie hivi. Kwa hivyo hiyo ni miongoni mwa sababu zinazowapelekea watu aidha kutoka kwa wingi kwenda kupiga kura ama kutoka kwa sababu ya tashwishi ziliopo zinazotokana na makundi aidha ya kiitikadi au labda pengine tuseme ya kimaslahi. Sasa watu wanapaswa kuelewa kama kura ili uitumie lazima ujue kwa nini unaitumia. Na ili usiitumie ujue kwa nini huitumii. Mimi nikikwambia wewe usiitumie, mimi nina sababu zangu. Je, zinaakisi mahitaji na matakwa yako? Sasa wewe unaponisikiliza mimi, well and good, mimi nitafurahia. Lakini mwisho wa siku wewe je? La pili, unajua wapiga kura wengi ni vijana. Sasa vijana hawajaelewa dhima ya dhamana waliopewa kwenye kura. Nurdin, wewe ukienda ukipiga kura ni wewe. Lakini kuna watu nyuma ya mgongo wako wanaotegemea wewe ukafanye maamuzi kwa niaba yao. Una watoto nyumbani chini ya miaka 18. Hawa maamuzi utakayoyachukua wewe ndio yatakayowafaidisha au kuwadhuru. Mimi Sheikh Abdul Karimu hapa na hata wewe japo mdogo kuliko sisi. Mimi na Abdul tukipiga kura, tunapiga kura tukijua kwamba Mwenyezi Mungu atatupa uhai.
lakini mambo mengi kwetu sisi tayari yameshaanza kupungua. Lakini vijana wadogo wakipiga kura wanapaswa kuelewa wanaowachagua wanaweza kuandaa sera ambazo zitawadhuru au zitawafaidisha kwa miaka mingi sana. Kwa hivyo wewe ukipiga kura, tazama mtoto wako anayesoma darasa la 4, unamsaidia vipi kuchagua kiongozi atakayetunga sera nzuri ya elimu kwa faida ya mtoto wako. Sasa vijana wasipokwenda, sisi wazee tukenda tukichagua, sisi tutachagua kiongozi ambaye ataangalia maslahi ya wazee, tutaangalia ambaye ataongeza pensheni yetu, si ndio mahitaji yetu? Sasa wao vijana wanapaswa waende wakachague na wao, ili wachague atakayekuja na mipango na sera za kuwakomboa kiuchumi, za kuwakomboa kiustawi katika jamii yao, za kuwapa ulinzi na usalama wa wao na mali zao na mambo mengine kadhaa wa kadhaa. Sasa hili nadhani vijana wengi manake ukichunguza mara nyingi wazee ndio wanaokwenda kupiga kura. Ukichunguza wanawake ndio wanakwenda kupiga kura. Sasa vijana walio wengi kwa miaka yote hiyo wanakuwa wanashiriki kampeni vizuri, wanahudhuria kwenye mikutano vizuri, mpaka wanasukuma magari ya wagombea. Lakini ikifika kwenda kwenye kupiga kura wanaona sasa la mwisho ninalotaka niliseme ni kukata tamaa. Unajua, ukiwa hujui kama viongozi waliopo wanaweza kuibadili kesho yako, unaweza ukachagua kumpa dhamana mtu ambaye hakufai, au kuto kumpa dhamana halafu watu wakachagua mtu ambao wao watamuona nafaa. Kwa mfano wewe ukichagua mbunge huyu atakwenda kuwa ni sauti yako kwenye bunge. Mbunge huyu atakuwa ni mwakilishi wako kwenye bunge. Mbunge huyu atakuwa ndio msimamizi wa kuisimamia serikali kwa niaba yako, ndio mkosoaji wa kuikosoa serikali kwa niaba yako, ndio mshauri wa kuishauri serikali kwa niaba yako, ndiye atakayetunga sheria zinazoakisi mahitaji yako katika jamii. Sasa wewe ukiwa hukuchagua mbunge, watakayechagua watapeleka mtu atakayekwenda kuwatungia sheria wanazotaka wao. Matokeo yake tumekuwa sisi tunadai haki yetu kwa kulaumu, badala kwa kushiriki kupata viongozi tunaowataka. Naomba nimalizie hapo. Atiki, taifa lenye vijana wengi, kwa nini nakosa mwamko kulingana na maneno ambayo ametuambia Mzee Miraji? Mimi nadhani kwamba kwanza siamini kabisa kwamba kama vijana hawana mwamko. Siamini kwa sababu unaona mbona kwenye beti wanajaa. Ukipita kwenye vibanda vya beti, tena sio hapa Dar es Salaam. Mimi nilikuwa nadhani hapa Dar es Salaam, lakini nimeenda mikoani, nilienda Tabora, hivi wanajaa wengi na mabodaboda na nini, kwa sababu wameaminishwa kwamba ukiwenye kubeti unaweza ukapata. Lakini betting kama ingekuwa wanabeti watu wachache, basi wasingeweza kupata. Maana yake nini? Maana yake wamekuwa mobilized, wale wamekuwa watu wengi, na katika wale watu wengi ndio wanapatikana. Ni kama vile watu wanavyocheza upatu, lazima muwe wengi. Mkiwa wengi ndio ile siku yako ikifika nao utapata kitu kikubwa. Na kitu kingine kibaya zaidi ni taasisi. Taasisi hapa katikati, kabla ya awamu ya 5 kulikuwa na taasisi nyingi ambazo zinatoa elimu katika masuala ya nini, lakini serikali ya awamu ya 5 ilizifyeka karibu NGO zote. Tuliambiwa hizo NGO sijui ni za mabeberu, sijui za nini, zikawa zimefyekwa, na zile zilikuwa kweli wanapewa pesa kwa ajili ya kutoa elimu, ikiwemo ya uchaguzi, ikiwemo za ujasiriamali, ikiwemo ya mambo ya jenda na nini, zilikuwa zikifanya kazi kubwa. Lakini ikaja fitna, tukaambiwa kwamba hawa wanahamasisha ushoga, ikawa yale mazuri yote yakafutika na watu wakaunga mkono. Elimu kama haiwezi kuwafikia watu,
vijana hawaamini kama kura yake ina thamani kubwa, na wakijiorganize kama vile wanavyojiorganize katika betting, wanaweza kupata kiongozi katika wao akawa mwadilifu, akawa mchapakazi na akawa na uzalendo. Hawaamini kama kura inadumisha amani, kama kura inaleta uwajibikaji kwa viongozi, kwa sababu kama mbunge alikaa mkimfyeka, au diwani alikaa kuwajibika mkimfyeka, mwingine akija atakuwa na nidhamu ya kuwatumikia. Kwa hiyo unaweza kukuta kuanguka kwa mifumo, kuanguka kwa namna ambayo, manake kwa mfano zamani kulikuwa na taasisi hizi zinazohimiza watu, kwa mfano mambo ya kupiga kura zamani, Tanzania Federation of Labor ya mzee Kawawa, wakati ule ndio walihamasisha wafanyakazi waiunge mkono TANU na kuleta mabadiliko. Ushaona? Kwa hiyo watu wanasahau kwamba kwenye kura ndio kwenye mabadiliko, kwenye kura ndio kwenye kuleta maendeleo, kwenye kura ndio kwenye kuleta pia stability. Nchi ambazo hazipigi kura kwa vizuri ndio zimekuwa katika fujo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba jitihada inatakiwa mtu kwanza aamini. Unajua, unaweza kumuuliza kijana, kwa nini uende kupiga kura, au unamuuliza unacho nini, ambaye nacho. Sasa utakwenda kupiga kura, mimi kinakitumia kama kitambulisho au sehemu nyingine, nini yangu ya taifa bado sijapata namba, kwa hiyo hii inatumika pia. Haamini kabisa kwamba kura yake moja ama kura za kikundi chao walichoamua, kama bodaboda wanasema huyu tunamtaka mgombea huyu, inaweza ikaleta mabadiliko. Ile fikra zile bado hawana, na ndio maana wale watu wasioitakia mazuri nchi yetu wanaanza kuwashawishi vijana katika kufanya mambo yao. Kura yako usiipeleke kwenye mitandao, kura yako ipeleke kwenye box la kupiga kura. Usiipeleke kwenye social media ukazungumza hili ukazungumza kile. Nenda diwani wako msikilize. Kwa hiyo hilo Nurdini, vijana wetu wengi wamekuwa hawana elimu, hawana mwamko. Japokuwa kama alivyosema Sheikh Said Miraji kwamba kwenye vyama wanafanya kazi nzuri, kwenye vyama wanafanya kazi nzuri, wanajaribu kumobilize wanachama wao ili wapate zile kura zao, kitu ambacho hakitoshi. Hichi ni kitu cha kitaifa zaidi kuliko cha kichama. Hiki ni kitu cha kitaifa zaidi kuliko cha kikabila. Hiki ni kitu cha kitaifa zaidi kuliko cha imani ya kidini. Kwamba kusema kwamba mgombea wetu wa imani fulani ndo. Hiki ni kitu cha kitaifa cha watu wote wenye imani, wasokuwa na imani, wakina mama, vijana, wazee. Kama alivyosema sisi wazee tunajikita zaidi kwenye pensheni na vipi bima zetu, manake kuna magonjwa yale wanasema nyemelezi. Kwa hiyo tukimpata mtu ambaye ananadi vitu kama hivyo na anahakikisha kwamba above 60, manake sisi tayari tuko huko. Kwa hiyo tunaweza kupata ahueni fulani. Hayo mengine hatuyatizami sana. Wanatakiwa vijana wenyewe ndio waamke watizame. Na hili ni jambo ambalo nashukuru vyombo vya habari mnafanya kazi nzuri kuamsha umma kwamba tarehe 29 acha uzembe, kuwa mjanja, nenda kafanya stability ya nchi yako, nenda kafanya uwajibishe viongozi wako, nenda kawajibike katika kupiga kura, nenda achana na hizo miruzi mingi. Hiyo miruzi mingi watoto wa mjini wanasema inampotosha mbwa, hajui mruzi unapigwa kwa nani. Nenda kapige kura, msikilize diwani wako, msikilize mbunge wako, msikilize mgombea wa urais, angalia kura yako itakwenda wapi. Hata wale ambao unawaona kwamba huyu hatopata, lakini utakuwa umekijenga kile chama chake, kura yako itaongeza ruzuku katika sera zile ambazo umeona zinaweza kuwa na maana. Miraji, nani mwenye jukumu la kuhamasisha hawa watu wakapige kura? Ametugusia hapa mzee Atiki, anasema watu vile vikadi vya kupigia kura ama viparata wanavyo, lakini sio kwa kazi ya kupigia kura, kwa shughuli nyingine kabisa. Mimi nadhani kila mmoja ana jukumu, aidha kwa umoja au kwa vikundi au kwa kila mtu binafsi.
Manake nikisema vyama vina wajibu wa kuwashawishi wapiga kura wakapige ili viwachague. Tume ya uchaguzi ndio msimamizi wa uchaguzi. Ana wajibu wa kuwashawishi watu wakapige kura ili yeye kama msimamizi kazi yake ifanikiwe. Watu wakijitokeza ni fahari kwa tume. Watu wakijitokeza ni fahari kwa vyama. Wananchi wenyewe wenye uwezo wa kupiga kura wanatakiwa kushawishiana ili wakachague kiongozi wanayemtaka. Kwa sababu msiposhawishiana nyinyi, bwana we tutoke twende tukapige kura, watashawishiana kikundi fulani, watakwenda watachagua kiongozi wanayemtaka, halafu nyinyi mtakuja mtalaumu. Na hii swala la kwamba labda kura moja yangu itasaidia nini? Kura moja ina thamani kubwa. Tumeona kuna chaguzi kwenye vyama hapa, watu wanashindania kupata wagombea watakao kwenda kuviwakilisha vyama serikalini. Si kura zinatofautiana wakati mwingine 2 au 3 tu. Kweli kweli. Lakini miaka ya 60 kama sikosai, nadhani 1963, jimbo la Chake Chake pale, Afro Shirazi pale nadhani na ZNP, umri tena miaka mingi, au ZPP. lakini kuna kura ilikaribia kama inataka kutai, wakala aliichukua kura moja kaila. Matokeo yake piga hesabu, piga na wewe, kura moja imezidi huku. Kwa hivyo kura moja ilimpa mtu ushindi, inampa mtu ushindi, kwa sababu sisi tunatumia mfumo wa simple majority. Maana yake ina maana kura moja, kura 2, kura 3, kura 10 zina maana. Wewe utasemaje kura yako haina thamani? Kwa hivyo mimi nafikiri suala la ushawishi, ukiacha tume ya uchaguzi, ukiacha vyama, ukiacha wapiga kura wenyewe, kwa maslahi makubwa na mapana ya taifa, vyombo vya habari na vyenyewe vina hilo jukumu, kwa sababu miongoni mwa kazi za vyombo vya habari ni kuhabarisha, kuelimisha, kuburudisha. Sasa kuelimisha ndo huku kumwelimisha mtu akafanye nini na asifanye nini na kwa sababu gani. Kwa hivyo na vyenyewe vina hiyo kazi. Ukiachilia mbali sasa hawa wanaochukua jukumu la kimkakati, labda pengine hizi non-governmental organizations na wengine. Kwa hivyo kura, unaweza ukakuta mwisho wa siku kila mtu ana wajibu wa kumshawishi mwingine aende kupiga kura. Mimi mtu akiniuliza nitamwambia, nina sababu za kumwambia mtu akapige kura. Sasa wewe ukitaka kumwambia sende kupiga, umpe sababu zinazomhusu yeye. Ikiwa hakwenda kupiga atafaidika nini? Lakini usimpe sababu za kwamba sisi tutafaidika kitu fulani. Kwa sababu mimi najua, mimi nimekuwa mwanasiasa Sheikh. Wewe unajua Sheikh Abduli, tumekuwa pamoja miaka mingi sana kwenye siasa. Sisi wanasiasa tatizo letu, tunaweza kukushawishi wewe usifanye hivi ama fanya vile. Matokeo yakishakutokea, wewe uko kule unasafa, unajutia, unahangaika, hata hatukuulizi. Tunakwenda kukaa na wanasiasa wenzetu, tunashikana mkono. Tunaanza upya. Sasa wewe tushakupeleka kule ushavunjika mguu, tushakupeleka kule ushakosa haki yako. Mimi nakumbuka miaka ya 2000, 95, 2000 pale mwanzoni Zanzibar, vurugu kubwa ilikuwa ni watu kupigania kuandikishwa. Vurugu kubwa ilikuwa ni watu kwenda kwenye kupiga kura, kwamba wanang'ang'ana, huyu anapiga kura hana haki, mimi nina haki, sijapewa kitambulisho kwenda kupiga kura. Yani watu mpaka wanapigana, wanaumizana, wanawekwa ndani kwa kupigania kupata haki ya kuandikishwa na kwenda kupiga kura, kwa sababu Wazanzibari waliaminishwa, wakaamini kama kura yao thamani yake inaweza kubadilisha madaraka. Na hasa kwa wakati ule, unajua kura za Zanzibar zilikuwa ni marginal. Kwa hivyo mtu anajua kabisa hapa bwana, kura 1000 hii inaweza kumuingiza mtu Ikulu. Sasa hii kuruhusu watu wakakupigie kura kwa niaba yako, inaweza ikakudhuru, utakuja kujuta baadaye. Alafu sasa nani Sheikh Nurdini, na mimi nimeenda Zanzibar, na wakati tuko kafu pamoja na huyu bwana, mimi mwaka 2000 kabla hata yale zile vurugu ambazo zilisababisha watu kukimbilia kule Mombasa, mimi nilikuwa katika timu ya Maalim Sefu pamoja na kina Jusa na kina Mohamed Saidi ule na kina Mzee Kombo na nani, tulikuwa tukienda vijijini. Bwana
Yaani anachosema huyu bwana, unaweza kumwona mtu analalamika kwa nini sheha kamkatalia yeye, na kati yeye ni kindaki wa pale. Kwani si kule sheha anajua, anaona huyu atapigia kura itakwenda huko, kwa hiyo atafanyiwa kila namna kule bwana. Hadi sasa hivi yani kule kila Mzanzibari, kijana wa Kizanzibari, umwambie kwamba no reforms no election, anakuona wewe hunafahamu sawa sawa. Kila mtu anataka, mpaka wanauliza yule katoka Tanzania bara juzi kaja hapa kaka miaka miwili miaka mitatu, sijui anapata nini, mimi sipati mimi sipati. Unaona yani ile elimu kwa Zanzibar ya kuambia kwamba watu ile hakuna ile. Sasa hivi kila mtu anataka apate haki yake ya wamepata elimu kubwa. Mimi nadhani labda tuwateue watu kutoka Zanzibar waje watufundishie huku kwa vijana wetu kwamba kura yako bwana, asikudanganye mtu kusema kwamba atachaguliwa, nikipiga atachaguliwa huyo. Yani watu wametiwa sumu, wametiwa brain wash katika akili zao kiasi wamekwambia. Zanzibar huwezi kumwambia mtu kwamba, pamoja na kwamba bado wanasema kwamba kuna matatizo kwenye uchaguzi, lakini bado, ndio maana unaona kule wabunge wanakuwa wengi, wawakilishi wanakuwa wengi, na mpaka wameweza kushinikiza wakapata serikali ya umoja wa kitaifa. Hivi kweli kutanganyika tutapata serikali ya umoja wa kitaifa sisi ikiwa tunadanganywa kwamba usiende kupiga kura? Maana bora ziwe nyingi, alafu sema jamani, mbona sasa hamtupi na sisi tupate ta wizara 2-3 kwa sababu kura zetu ni nyingi? Yani hii ni ugonjwa, ni maradhi mabaya yamewepewa, yameingizwa kwa vijana wetu. Ni aibu kwa kijana anayejitambua anakosa eti kwenda kupiga kura kwa kuaminisha kwamba eti kazi ya kuhesabu sio yako, vitu vya hovyo kabisa. Kwani Zanzibar wanahesabu watu wote? Neno lako nini sasa? Hali imeshakuwa hapo tulipofika, na siku zinajiongea kwenda kwenye uchaguzi mkuu ambao ni haki yetu pia sisi kushiriki. Unawaambia nini wale ambao bado wana mawazo ya kusema kwamba tarehe 29 acha waende wengine, mimi nitakuwa nyumbani? Tutachaguliwa viongozi. Kina mama wengi wanajitokeza, wanaelewa, wanajipanga. Kina mama wanajua diwani wao nani katika mitaa, wanajua kabisa diwani wetu ni fulani, na huyo atakayepita. Nyie vijana mtaula wachuya kwa uvivu wa kuchagua. Hiyo ni msemo wa Kiswahili. Mzee Miraji, hebu tuambie, waambie vijana, waambie wale, sababu sasa hivi sio vijana tu, tumeona upepo huko kwenye social media, watu wanahamasishana kweli kweli, wakiona kwamba kupiga kura si kitu tena cha maana, wakati ni jambo ambalo lipo kikatiba. Ushauri wangu wa kwanza, anayekwambia usende kupiga kura, mtazame yeye kwanza. Ukimtazama mfumo wa maisha yake na mambo yake, yeye anafaidika au anaathirika nini na kura ikipigwa au ikiwa haikupigwa, utapata majibu. La pili, akili za kufundishwa changanya na zako. Mtu anapokuambia, wewe mwenyewe jiulize, mimi nataka nini na sitaki nini. Sio sisi hatutaki nini, mimi kama mimi. Sasa wewe utajua kama una maisha yako, una maisha ya watoto wako yatakayokuja baada ya uchaguzi. Kwa hivyo unapaswa kujua kama ukichagua au usichague. Na mimi naambia sisi huku haya tunayosema jamani, tumeshapita. Kuna wakati sisi tulichagua wawakilishi, halafu tukawaambia msende kwenye baraza. Kipindi ambacho tumewaambia wasende, wale waliomo walitunga sheria zao zote wanazotaka. Sisi tuliporudi watu washatunga sheria. Kwa hivyo tunaishi kwa sheria walizozitunga. Hapa nakumbuka wakati tunapitisha kuondoa pasipoti, wabunge wa Zanzibar baadhi yao walisema wamekwenda kunywa chai. Waliporudi watu washapitisha. Kwa hivyo na hata hawa wanaosema kama wao hawatashiriki uchaguzi, watakaochagua watachagua, lakini mwisho wa siku wakishakuchaguliwa haitawaondolea uhalali wa kwenda kutunga sheria bungeni, haitawaondolea uhalali wa bunge wale wa kwenda kuisimamia serikali, haitawaondolea uhalali wa kuishauri na kuikosoa serikali kule bungeni. Kwa hivyo mwisho wa siku, maana yake miaka 5 unaruhusu watu wachache waliokwenda kuchagua kwa niaba yako
watawalie maisha yako yote, na huo mfumo huwezi kugeuza. Naam, maneno kwake Said Miraji, mchambuzi wa masuala ya siasa na mwanasiasa mstaafu, akitupa uzoefu wa yale ambayo ameyapitia na kutueleza thamani ya kura ambayo watu wengi kwa sasa inaonekana wameanza kwenda kombo kimawazo na kutokufahamu nini wanapaswa kukifanya katika sanduku la kura. Lakini pia tumekuwa naye Alhaji Abdul Karim Watiki. Nashukuru sana. Asante sana. Naam, nukta hii inatufikisha tamati ya uchanganuzi kwa siku ya leo. Tulikuwa tukipiga darubini kulikoni Watanzania wanaanza kurudi nyuma na kutofahamu haki yao ya msingi ya kwenda kupiga kura. Hivyo tumekupa darsa muhimu la kufahamu nini unapaswa kwenda kufanya Oktoba 29 kwenye sanduku la kura. Naitwa Nordin Selemani, kutakie tu usiku mwema na kwaheri kwa leo.